Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Swala na salamu zimshukie habibi kipenzi mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Assalamu alayka ya Ali ibn Musa ar-Ridha. Allahumma salli ala Ali ibn Musa ar-Ridha. Pendwa mtazamaji, karibu katika msururu wa vipindi vyetu hivi. Tuko katika kuiangalia mada ya ni nani katika maswahaba hawa mtume alikuwa wa kwanza kumwamini mtume baada ya mtume kutangaza Uislamu. Jina langu ni Hassan Roki, na bila kupoteza wakati nimpishe shekhe wetu, mgeni wetu, Sheikh Abdul Ghani Khatib, aweze kutuelezea yale aliyotuandalia katika kipindi hiki cha siku ya leo. Sheikh, salamun alaikum na karibu sana. Alaikum salam wa rahmatullah. Asante, shukran. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد, صل على محمد وآل محمد. Nimepokewa kutoka kwa Sibt ibn al-Jawzi na Abu Hayyan al-Andalusi, wanasema قال الحاكم أبو عبد الله معنى قولهم علي كرم الله وجهه لأنه لم يسجد لصنم قط. Kama tulivyo tangulia katika vipindi vilivyopita, tulisema kuko tunajaribu kuleta baadhi ya mukaddimat, utangulizi fulani, ili tuweze kutokana na natija ile ambayo uliyotangulia kuisema katika kipindi cha kwanza. Kwa maana tunataka kuthibitisha kwa kuwa ni nani aliyemwamini mtume sallallahu alaihi wali wa kwanza kabla ya mtu yoyote. Haya ni maneno ambayo yamepokewa na wapokezi wengi. Na wote wanathibitisha kwa kuwa Imam Ali salamullahi alaihi hajawahi kusujudia sanamu kat. Na ndipo hata huyu Ibnul Jauzi mfano au Abu Hayyan al-Andalusi katika tafsiri yake pia ambayo ni tafsiri al-Bahrul Muhiti, anasema kwa kuwa tunaposema kwa kuwa aliyun karamallahu wajhani, kwa nini? Ni kwa sababu hajawahi kusujudia sanamu, yani hajawahi kusujudia kitu chochote kisichokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa hiyo tunapokuja kusema hivi, na ndipo utapata huyu Asir al-Halabia, ijapokuwa yeye ni katika wale waandishi wa waliochelewa, yeye haya anajaribu kuyaleta, lakini kisha anaonyesha la. Yeye anajaribu kutaka kuthibitisha kwa kuwa nyinyi mnaosema kwa kuwa Imam Ali hakumsujudia sanamu si kweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu imethibiti mtume alimwambia acha kuabudu masanamu, niamini mimi nimeleta dini mpya. Kwa sababu gani? Ni yale yale ambayo Sheikh Ibn Taymiyyah pia anajaribu kutaka kuyathibitisha. Lakini hawa baadhi ya wapokezi wanakuja wazi, wanaonyesha kukua Imam Ali hakusujudia sanamu. Sasa na pia tuangalie hata Sheikh Ibn Taymiyyah, angalie mazungumzo yake anapokuja kutaka kuonyesha kwa kuwa haya maneno si maneno ya kweli, au kuna wapokezi kadhaa wote wameonyesha kukua hii lam yasjudili sanam hadithi sio sahihi, ambapo mimi yeye anasema ni Ijma'ul muslimina. Kwa kuwa wanasema la sio kweli, lakini nimejaribu kuitafuta, hakuna aliyesema, yani ni yeye pekee. Haya maneno mfano tukiangalia anasema hivi Ibn Taymiyyah, inna hadha alhadith kadhib wa mawdhu bi ijma'i ahli alilm. Yani wote wamekubaliana kwamba hii hadithi ni ya uongo. Ni ya uongo, naam. Ambapo nimejaribu kuitafuta kwenye maswadiri zote za kisuni. Hujapata wakisema. Sijapata. Na wale waliopokea ni vitabu vinne vitano peke yake.
na ambaye amejaribu kuipinga ni hii sera al-Halabia peke yake na ni mtu wa karne ya 11 ambapo sana kwa mbali ambaye ni mtu ametukaribia yeye zaidi ya karne 10 ambazo yani vipi ataweza kuthibitisha kwa sio ya kweli lakini yeye pia hata kuthibitisha kwake hakuthibitisha dalili kwa dalili yeye ni baadhi ya kutaka kuleta zile ihtimali kuonyesha ni haiwezekani kwa sababu gani kwa sababu imesemekana kwa kuwa Abu Bakar na familia yake hawakusujudia masanamu imesemekana asema qila mwenyewe huyu Asira al-Halabia kwa hiyo tukiangalia huyu Ibn Taymiyyah anaosema haya kisha anasema hata anasema anna kauna shakhs lam yasjud li sanamin fadila yushariku fiha jami'a man ulida fi al-islam ndio yale nikatangulia kusema kwa kuwa hii mtu akiyasujudia sanamu nyinyi mnasema kwa kuwa ni fadhila sio fadhila kuna yeye aliyezaliwa katika Uislamu ahsante sasa kwa maana kuonyesha kwa kuwa basi hawa pia wana fadhila inahitaji tuseme karamallahu wajahu subhanallah sasa waona kwa sababu gani natija nataka kutoka nayo hapa kwa sababu yaani anavukuja na maneno natija yake inakuja na inakwenda kule nafikiria kwa labda nataka kuhudhofisha hadithi lakini huwa kawaida wana malengo yao. Asante. Kwamba lau tutasema hivi natija yake itakuwa ni hii kwamba wako watu wengi kina Sheikh Abdul Ghani wamezaliwa katika Uislamu. Asante. Ikiwa fadhila ni kutosujudia masanamu basi hawa wote hawa hawajai kusujudia sanamu. Asante. Kwa hiyo hawa kwa nini awe ni Ali? Asante. Na hili ndilo lengo kubwa na ndipo pale wao hata ukija katika usulul fiqi mambo ya saddu dharai wasema mfano unajaribu ikiwa jambo hili pengine ni lafaa kufanywa lakini kwa sababu zile njia zinazotumika zinaweza hizi njia zinaleta matatizo fulani uharamu fulani basi inabidi situfunge hizi hata kama ita kwa sababu ile jambo ni halali mfano mdogo tuseme kwa kuwa maulidi ni halali yanafaa. Lakini sasa wengine anakuambia ni kweli yanafaa lakini ukija kuangalia kuna fanyika mambo chungu mzima ya haramu kwa hiyo tukataze maulidi kwa sababu kunafanyika kuzuia machafu yasifanyike. Sasa huku tunaweza tukaangalia pia labda amekusudia pia natija kama hii kwa sababu ikiwa wewe utasema huyu hakusujudia sanamu ndio yafaa tuseme karamallahu wajha basi hawa wengine pia waliozaliwa kwenye Uislamu pia tuseme karamallahu wajha basi je si afadhali tuufunge huo tusimseme huyu. Ahsante. Kwa maana yeye hakusema kama alivyosema mwandishi wa Sira al-Halabia. Yeye asema bwana la ikiwa nini watu ambao hawakusujudia sanamu wote waliozaliwa kwenye Uislamu hawakusujudia. Sasa kwa hiyo ndo dalili yake. Lakini hii ya kwanza aliyosema bi ijma'i ahli al-ilmi hii nimejaribu kuitafuta sikupata aliyesema kwa hii hadithi ni kadhabu. Kwa sababu hawa hata utapata wale wanaoswahihisha baadhi ya hadithi kuna wengine wanaangalia zile hadithi zile ambazo ni katika maswadiri ya kwanza yale ile kwa sababu kuna level tofauti sasa kuna zile hadithi ambazo zimekuja kwenye level ambao wengine wanaona level ya pili ya tatu hata hawazi shughuliki au mara nyingine unakuta zimekuja kwenye vitabu vya historia pia hawazi shughuliki lakini sasa yeye Sheikh Ibn Taymiyyah anajitahidi kila zile fadhila za Imam Ali popote zilipo yeye kujaribu hata kwenye vitabu vya tafsiri na nini kutaka kujaribu kuzipangua au kuonyesha kwa wewe ukiona fadhila hii pia maswahaba wengine wanazo. Yaani kila ile ambayo uko nayo Imam Ali anajaribu kuonyesha wengine wako nazo na wako na zaidi. Na kuna wengine wana zaidi hata ya. Asante. Sasa hayo ni maneno ambayo yamepokewa lakini hata ni kama nilivyosema amedai ijma' yeye lakini hakuna ijma'. Hakuna ijma'. Maana ki hata Suyuti pia mwenyewe anasema na Suyuti ni msomi ambaye anakubalika. Ana tafsiri pia. Ana na vitabu chungu mzima ni katika watu ambao wameandika vitabu chungu mzima. Anasema bu'itha Rasulullah yaumul ithnain kama ile na al-Imam Ali amemtume sallallahu alaihi wa alihi ametumilizwa Jumatatu, Imam Ali akamwamini siku ya Jumanne. Kisha asema na wakati aliposlimu Imam Ali alikuwa na miaka 11. Wengine asema miaka 12. Sasa ikiwa itakuwa ni hivyo, yani na maana mtume alipotumilizwa alikuwa na miaka 11, yani yeye ni mdogo wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi kwa miaka kama 30 chini ya 30 yani 27 28 asante. Sasa kwa hiyo yeye anasema hivyo lakini kisha mwisho asema waqila 9 yani kuna wengine asema miaka 9 kwa sababu wale wengine asema ni 8 ndio waqila duna dhalika kisha akapokea asema qala al-Hasan ibn Zain ibn al-Hasan asema walam ya'budil awthana qat
vovote takavukua sawa sawa alislimu alikuwa na miaka 11 miaka 10 miaka 12 karama Allah waje anabakia ahsante sasa yeye hakutumia lam yasjudu lisanam al-authan al-authan yani yeyote asiyekuwa Mwenyezi Mungu ahsante huyu ni Suyuti na amepokea na hakusema qila kama alivyosema hizi nyingine amesema qala al-hasan sasa ni amepokea sasa yeye japokuwa hakuitaja hii silsila lakini asema qala kwa sababu hata kuna baadhi ya maulama haya ni mambo ya hadithi huwa hatutaki tuingilie lakini baadhi ya maulama asema mtu akiwa ni muaminifu ni mtu ambaye hatuna shaka naye anaposema qala rasulullah hakutaja ile silsila inabidi tukubali hadithi yake kwa sababu lau isingekuwa ni ya kweli asingesema kwa sababu huyu ni mtu daraja yake hawezi kusema uongo. Sasa kwa hiyo Suyuti ni katika maulama ambao wanategemeka katika upande wa ajabu, ajabu ijma anadai ijma wakati mpaka leo ndugu zetu masuni bado wanamuita Imam Ali karamallahu wajha. Wengine wakisema radhiallahu anhu huyu anasema karamallahu wajha. Ahsante. Yaani yeye peke yake ndio aliona kwamba Imam Ali hafai. Ahsante. Ajabu sana. Na hili tatizo mara nyingi utakuja ukilipata ni kwa wafuasi wa madhhabi ya Ibn Taymiyyah ambao ni mawahabi. Ndio. Lakini mara nyingi ndugu zetu ahli sunna wal jamaa wanamkubali Imam Ali. Na hata ukiangalia hata katika nchi zetu za Afrika Mashariki masuni walio wengi kama mfano Mashafi. Ndio. Na wasiokuwa Mashafi wengi wanakubali Imam Ali alikuwa msomi kuliko wengine. Ndio. Na ndipo hata zile dalili zilivoletwa kwa kuwa wale waliokubali lile tukio la Saqifa wanasema kwa Imam Ali alikuwa mtoto mdogo na ndio maana hakufaa kuwa. Sasa ina maana basi yeye mtume alipotumilizwa inabidi tukubali kwa alikuwa na chini pengine miaka 5 6. Ndio ndio. Mpaka kule tuseme alikuwa ni mtoto mdogo kwa sababu ikiwa tutathibitisha kule alikuwa na miaka 25 20 si mdogo. Ndio. Yaani ni barobaro ambaye ndio katika nguvu za ubarobaro yani. Sasa pengine wao wanakusudia ule utuzima iwe ni mtu amefika 40 kupita. Ikiwa ni hivyo ni sawa kwa sababu Imam Ali alikuwa hajafika huko. Sasa kwa hiyo ikiwa ni hivyo hizi riwayati zipo nyingi zinaonyesha kwa kuwa wa kwanza kuslimu ni Imam Ali salamullahi alayhi wa kwanza kuswali nyuma ya mtume ni Imam Ali salamullahi alayhi mbali ya maneno yaliyopokewa kutoka kwa maswahaba na mbali ya maneno yaliyosemwa na mtume sallallahu alayhi wa ali na mbali ya maneno yaliyosemwa na mwenyewe al-Imam Ali. Lakini hapa tuanze kutoka na kujaribu kuingia kwenye zile natija ambazo nimezikusudia. Ndio. Kuna zile hadithi ambazo tumejaribu kuzionyesha kwa wale wanaosema kwa wa kwanza kuslimu katika vijana ni Imam Ali. Katika Imam Ali. Katika wazee ni Abubakar, wa katika kina mama ni Bibi Khadija. Bibi Khadija. Sasa tuangalie vijana. Vijana wanakusudia nini? Kwa maana wengine anasema ni ghulam. Kwa hiyo yeye hana taklifu katika sheria, hana majukumu. Ndio. Na tukija katika vitabu vya ndugu zetu masuni na upande wetu mashia kuna hadithi ambayo inakubalika pande zote ijapokuwa zile nyingine kwa sababu hii hadithi ni mrefu wengine wamekubali hiki kipande kidogo ambacho kinasema kullu mauludin yuladu ala alfitra. Hii hadithi tukija kuiangalia na imepokewa na vitabu vyote vya ndugu zetu masuni na hadithi wote wamekubali kwa ni sahihi sawa zile nyongeza nyingine ndio kutokana na zile silsila nyingine wengine wanazikataa lakini asili ya hiki kipande wote wanakubali kwa kila anayezaliwa huzaliwa katika fitra. Tutaiangalia pia hii fitra ni nini. Ndiyo. Kwa hiyo ni huyo Imam Ali tunayesema ikiwa ima tukubali kwa kuwa yeye ndio wa kwanza kumwamini mtume sallallahu alayhi wa ali kutokana na zile hadithi tulizozipokea. Ndiyo. Ikiwa tutakubali hivyo tutathibitisha kwa yeye ni wa kwanza. Na ikiwa tutakataa tuseme kwa kuwa yeye ni wa kwanza katika watoto kwa maana hatutojua katika hawa watatu nani aliyomwamini mtume wa kwanza basi tutathibitisha pia hivyo hivyo kwa kuwa yeye ni wa kwanza kumwamini mtume kwa sababu gani? Kwa sababu yuladu ala alfitra. Ndio yuladu ala alfitra. Ahsante. Kwa maana yeye alikuwa ni katika lile umbile la Uislamu lile umbile zuri aliloumbwa nalo. Sahihi. Kwa hiyo yeye itakuwa amebaki sawa sawa tukubali ya kuwa yeye ni ghulam au tuseme kwa kuwa ndio wa kwanza kuslimu itakuwa tumethibitisha lile lile kwa kuwa yeye Imam Ali ndio wa kwanza. Sasa tuiangalie hii hadithi. Hii hadithi imepokewa na kama nilivyosema na vitabu vyote ma min mauludin
illa yuladu ala alfitra fa abawahu yuhayyidanihi au yunasirani au huwa nasara au yumajisanihi. Sasa anasema yusi. Ahsanta. Na ndo wengine hiki kipande cha nyongeza kama nilivyosema, wengine anasema ni kama hayawani anapozaa, kwa sababu kama unavyojua hayawani mara nyingi wakizaa wanawekwa alama kwenye masikio, mara nyingi masikio kwenye ngozi, begani hapa na. Ahsanta. Hayawani anapozaliwa anapotoka unamuona msafi, hana nini. Sasa yule mwenye wale hayawani ndio ana anamuharibu, anamkata sikio. Mara nyingi utamuona hayawani amekaa sampuli sampuli, amemchoma. Sahihi. Sasa wanasema hii hii ameiongezea ni Abu Huraira. Mm. Wanasema sasa na mtoto anapozaliwa ni vile vile anatoka safi. Hana doa. Uchafu, hana doa aina yoyote. Wale wazazi ndio wanamchafua. Ima wanampeleka kwenye unasara, kwenye uyahudi, kwenye umajusi. Lakini anapozaliwa ndio ile fitrat Allah. Wengine wanapokuja hii aya wanaiongezea. Katika upande wapokezi wetu, hii hadithi wanaiongezea. Wanasema fitrat Allah illati fatara nasa aleha. Hii ndio ile fitra nasema yuladu ala alfitra. Ni ile fitra ile umbile zuri Mwenyezi Mungu analomuumba kila mtu. Amekuweka inna hadainahu sabila. Imma shakiran wa imma kafura. Amesha kutoa kwenye mikuweka kwenye sehemu mzuri, amesha kuonyesha ile khati na ile njia mzuri. Hii ni mbaya, hii ni nzuri. Mwenyewe chagua. Ahsan. Sasa kwa hiyo Imam Ali ule ujumbe ulipokuja, yeye ilikuwa tayari yuko katika lile umbile, na ilikuwa bado hajafika hata katika kuwa mukallaf, kwa sababu ikiwa tutakubali alikuwa na miaka 8, ni miaka 10, ni 12. Bado hajawa mukallaf. Hajawa mukallaf. Kwa maana tukisema ni ghulamu itakuwa anaingia, kwa sababu hajafika 15 kuwa yeye amekalifishwa. Ijapokuwa kuna baadhi ya wasomi kama Asayid al-Amili, yeye anasema kuna wengine lengo lao kusema ni ghulamu kwa maana wanataka kuthibitisha kwa kuwa yani yeye alikuwa ni mtoto hakuna uzito. Yani kwa maana yule mtu mzima anaposlimu, kwa maana yeye ni mukallaf. Ndio. Ni mtu ana majukumu. Kwa hiyo anapoingia kwenye Uislamu ndo maana ule Uislamu wake, Uislamu unapata uzito na unapata umeingia mtu. Lakini akiingia mtoto mdogo yeye mwenye hana majukumu. Ina maana hakuna taklifu yote. Lakini na ndipo pale utapata kwa kuwala Mtume sallallahu alaihi wa ali hata alipotangaza alipoitisha family kuitangaza Imam Ali bado mdogo. Ndio. Na Imam Ali akainyanyua mkono kwa mimi ya Rasulullah. Mimi hapa nitakusaidia. Ah, na ndipo akawa wengine wanamfanyia istizai. Babake sio kumwambia leo na video chukua amri kutoka mwanao sasa. Ah, sana. Kuonyesha kwa huyu ilikuwa ni mtoto na ndipo kuna wasomi ambao si wa Kiislamu kama nilivyotangulia Imam Ali amezungumza na Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kuna msomi ambaye si Muislamu anaitwa Suleiman Katani Mlubnani. Anasema Imam Ali ni mtu ambaye alikuwa ana akili ya kupita kiasi kuanzia mdogo. Naam. Tunaweza tukasema kwa sababu pengine neno la ujanja watu wanalichukulia maana mbaya. Ina maana salbi ujanja. Au tunaweza tukasema ni mtu alikuwa kwa neno la Kiswahili ambalo linaweza likaleta maana mzuri. Yeah. Ni mtu mwerevu. Yani kwa maana anafahamu mambo haraka. Yuko genius kwa lugha hizi za kwetu. Asante. Mwerevu, genius, na ndipo utapata baadhi ya maswali hapo kwa hapo. Hapo kwa hapo. Ambapo wewe ukikaa kuyapigia hesabu mara nyingine siku moja mbili na uwezo ukafikia. Huyu ni mtu ambaye si Muislamu anakiri. Anasema ni mtu alikuwa ni mwerevu wa kupita kiasi. Kwa hiyo ndipo maana amelelewa na Mtume sallallahu alaihi wa ali. Ndipo pale Mtume anaposema Al-Hasan Hussein Saida Shabab Ahli Janna. Hawa ni vijana peponi. Si kwa maana kukuwa nasema tu hivi, ni vijana amewalea mwenyewe. Ndiyo. Umuhimu waliwapatia kwa sababu kuna ujumbe. Hawa ni lazima waufikishe ule ujumbe wa Nabii Allah Musa ulikuwa utakana Harun ya ufikishe. Na ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali baada ya kuondoka hawa ndiyo waufikishe. Kwa hiyo yuladu ala alfitra, na ndipo utapata Ibn al-Athiri mfano anasema. Ndiyo. Kwa sababu huu ni msomi pia upande wa lugha. Anasema al-ma'na annahu yuladu ala naw'in min al-jibilla wa at-tab'i al-mutahayyi liqabuli ad-din. Kwa maana anazaliwa katika mazingira ni kama unasema kuna baadhi ya ardhi fulani zinakuwa mzuri sana. Yaani hivi zinakubali kila kitu ukitia mbolea kidogo. Bas moja kwa moja. Sasa anasema hii fitra ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjalia mtoto anapozaliwa ni fitra hii, yani kwa maana yuko
na mazingira ambayo chochote unachompa yuko tayari kukichukua. Na ndipo pale wanaposema kumfundisha mtoto ni kama kuchora nakshi kwenye mawe. Kwa maana ukishachora kwenye mawe hakipotei. Kwa sababu yale yani yuko tayari istidadi. Tangu ni mtoto. Samaki tumempunja angali mbichi na kubali kunjwa vyovyote vile. Ah, asante. Na hata vijiti kikiwa kibichi unakikunja. Unakunja vizuri. Kile kile kikikauka kinavunjika. Ah, asante. Yeah. Kwa hiyo huyu ni Ibnul Athir. Na wapo na tukija pia haya ni maneno ambayo yamepokewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali. Tukija pia al-Imam Ali salamullahi alaihi mwenyewe imepokewa kutoka kwa Ibn Abil Hadid. Yeah. Anasema ulitu ala al-fitra. Ulitu ala al-fitra. Ala al-fitra. Kwa kuwa nimezaliwa katika hii fitra. Hili umbile zuri nimezaliwa nalo, nikakulia nalo kwenye Uislamu. Aliingia nalo kwa maana yeye sawa ni miaka 10, miaka 11, yeah, miaka 8, yeah, itakuwa yeye amewatangulia wengine. Sawa sawa tuseme kwa kuwa ndio wa kwanza kuamini al-ghulam, kwa hiyo pia atakuwa amewatangulia wengine kwa sababu alitoka na hii fitra yake. Ilikuwa bado ni mtoto ghulamu unayemsema. Ikiwa sawa sawa hii hatutoichukua, hii ya kuwa yeye ndio wa kwanza katika watoto, tuchukue zile zile hadithi ambazo wale wapokezi wamesema kwa yeye ndio wa kwanza kuslimu, maneno yake mwenyewe, maneno ya mtume. Ndio. Itakuwa tunathibitisha pale pale kwa yeye ndio wa kwanza, kwanza kuslimu. Na haya ni maneno ya Ibn Abil Hadid. Na ndio anasema mfano kwa sababu ilikuwa alileta masala chungu mzima marefu, lakini akasema annahu kaifa yuqalu alla lan nahi lahum ala albara'a minhu, kwa sababu wakati ule wa ndio nani huyu Muawiya alipokuwa ameka laana za kumlani Imam Ali. Muawiya wakati wa utawala wake baada ya kuuliwa Uthman akaweka rabbana mje kuomba Imam Ali analaniwa katika mimbar. Ahsan. Na ndipo Imam Ali akawaambia mkiambiwa munilani nilani nini kwa wasiwasi, lakini mkiambiwa mfanye tabari na mimi lala, yani muniepuke, msinikubali, msihilo msilikubali. Kwa sababu gani? Asema fa inni wulitu ala alfitra, kwa sababu ni kitu hakiwezekani. Na ndipo pale Mtume sallallahu alaihi wa alihi alipomwambia kwa la yuhibbuka illa mu'min. Sasa vipi mu'min atafanya tabari na wewe aseme mimi sikupendi, mimi sikufuati? Na Mtume asema shikamaneni na Imam Ali fitna itakapotokea. Kwa hiyo ni lazima inapokuwa hivi tuangalie. Na ndipo hata wenyewe masahaba wanasema sisi tukitaka kumjua mtoto huyu ni wa halali au si wa halali tukimpeleka kwa Imam Ali. Tukimkuta mtoto amempenda Imam Ali tunajua huyu ni wa halali. Sasa hii wazi inaonyesha kwa ile fitra mwenyewe anayosema ulitu ala alfitra, kwa hii umbile la binadamu linampenda Imam Ali. Sasa huwezi ukaniambia mimi nisikupende ikiwa mimi nimezaliwa kwenye hili hii fitra. Huyu ni Ibn Abil Hadid anapokea. Na ndipo pale akasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wa ali, yeye akaiunganisha na hii hadithi ya mtume kullu mauludi yuladu ala alfitra. Kwa hiyo kila kinachozaliwa, kila anayezaliwa anazaliwa katika hili umbile zuri. Na kutokana na yale maneno Imam Ali kwa mimi nimezaliwa katika umbile zuri. Hili alilolisema mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sasa kwa hiyo katika mazungumzo yetu yote zile natija ambazo tunatoka nazo, yale maneno ya masahaba ambayo wameyapokea kina Ibn Abbas kwa kuwa wa kwanza kuslimu ni al-Imam Ali, kina Anas ibn Malik, au maneno aliyosema Imam Ali mwenyewe kwa kuwa mimi ndio wa kwanza kuslimu, au mimi ndio wa kwanza kuwatangulia wengine kuswali kabla miaka 7, au maneno aliyopokewa na mtume, na yale maneno aliyosema kwa kuwa Imam Ali hakusujudia sanamu kabisa, haya yanathibitisha kwa kuwa huyu Imam Ali ndio wa kwanza kuslimu ujumbe ulipoletwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali. Hiyo ni natija ya kwanza, yeye ndio wa kwanza kutokana na haya maneno. Lakini ikiwa tutakataa tuchukue kama walivyosema wale baadhi kwa kuwa yeye ni wa kwanza katika watoto, kwa hiyo kuna wa kwanza katika wanawake na kuna wa kwanza katika watu wazima, kwa hiyo ni nani katika hawa watatu? Tutathibitisha kupitia hapa kwa kuwa kila anayezaliwa anazaliwa kwenye umbile zuri. Kwa hiyo yeye amezaliwa kwenye umbile zuri ambalo lile lilimpelekea yeye Uislamu ulipoingia, alitoka na lile lile umbile zuri akaingia nalo kwenye Uislamu. Yeye alikuwa na yale mazingira ambayo yeye alipokea Uislamu moja kwa moja, hakupokea kitu kingine kisho kwa Uislamu. Na ndipo pale tukasema lam yasjud li sanamin qat, kwa sababu yeye hakupokea kitu kingine. Hasa kwa hiyo hizi ni natija wazi zinazoonyesha kwa kuwa Imam Ali salamullahi alayhi ndio wa kwanza kumwamini mtume Muhammad. Ahsanta. Na ndipo utapata mtume sallallahu alayhi wa ali
hapa tunapata falsafa kwa nini alimtilia umuhimu kwa nini alimtilia Imam Ali. Kawa anamlea mwenyewe kila anachokifanya Imam Ali mpaka wakati Imam Ali anasema mimi nilipokuwa nikikaa na mtume mtume ananipa mambo mazuri na ya muhimu na ikiwa mimi nimenyamaza sikumuuliza ananianza yeye ima mimi nimuulize yeye aniambie na ikiwa mimi sikumuuliza basi ananianza yeye hapa zote zinathibitisha kwa huyo mtume sallallahu alaihi wali ilikuwa anamuandaa huyo al-Imam Ali aje afikishe ule ujumbe ambao mtume mwenyewe alisema hawezi kufikisha isipokuwa mimi au mtu aliyetokana na mimi. Mtu ambaye alitoka kwenye umbile zuri, lile umbile kama lile, hakusujudia sanamu, yeye ndo wa kwanza kumuamini mtume, yeye ndo wa kwanza kusali na mtume sallallahu alaihi wali. Kwa hiyo hii ndo natija ambayo tumetoka nayo, natija ambayo haikutoka kwa sio kupitia maneno ya falsafa na nini. Ni ahadithi ambazo zimekuja. Sisi tumejaribu kuzikusanya kutoka na natija kama hii. Kwa hiyo wale ambao wanajaribu kutaka kuonyesha kwa hii si fadhla au ikiwa mtu amezaliwa kwenye Uislamu pia kusujudia sanamu. Hawa ni kujaribu kutaka kuonyesha kwa kuwa kuna watu bora, kuna watu watukufu kumzidi Imam Ali, lakini la, hizi zote zinathibitisha al-Imam Ali salamullahi alayhi ndio mtu bora baada ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, na ndio yeye alifaa kubeba huu ujumbe wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali. Takomea hapa inshallah nataraji lile ambalo tulikuwa tumekusudia kulifikisha inshallah litakuwa limefika inshallah na tataraji watu watafaidika nalo. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Shukran sana shekhe, ni faida kubwa ambayo tumepata na tumuombe Mwenyezi Mungu akuzidishieni katika elimu na umri inshallah na afya inshallah. Tukiwa tunatawasal na kupitia kwa imamu wetu hapa, Imam wa nane Ali ibn Musa Ar-Ridha. Mpendwa mtazamaji, kutoka kwetu tuna ziada, tukuahidi kwamba tunazuru kwa niaba yako katika maeneo haya matukufu. Tutakumbuka katika dua zetu inshallah, tunaziomba dua zenu pia kokote kule mliko. Jina langu ni Hassan Roki, na kutoka katika maeneo haya matukufu ya Mashhad al-Muqaddas Haram ya Imam Ar-Ridha alayhi salam, jina langu ni Hassan Roki, ni kuage assalamu alaikum na hadi wakati mwingine Mwenyezi Mungu atakapotaka tukutane tena, fi amanillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zimeingia kwa kuzaa.